Hata mkisikia makanisa kianza kutupiga juzi juzi, hayo makanisa mnajua kwamba imekuwa na maskando. Kuna wengine mabishops huko wamepatikana kwa msituni wakilala ovyo ovyo. Hao ndio watu ambao wangekuwa na kumiwa saizi. Sasa wanatuona tumekuja kuamsha wa Kenya. Na kwanza those bishops, let me tell you one thing. They have not read our manifesto. Hao wameenda tu kuanza kuongea mambo ya moshi. We are not talking about mambo ya moshi. Tell those men of God that it's time for them also to realize that Kenya doesn't belong to them. Hallelujah. Amen. Tell them that some of us have grown up into Christianity. Na waambiwe wafanye mikakato ya kutafutia watu kazi. Kuna pesa ya wizi ambao wanachukua kila siku wanakula, na kwa vile wameona sasa hiyo haitokii na naenda kuazimia, wachunge sana because the young people are going to rebel against them. Wangapi hapa wanaendanga church? Na mkienda church za aina hiyo mnaambiwa ati hamwezi kupatiwa kazi, na hizo makanisa zinalala bure usiku. Badala ya makanisa kuwa na watu ambao ni maskini, wao ni mahali ya kulala, hao ndio wanatoka huko kwanza kuambia Professor Wajackoyah kwamba we are denouncing you. Let the church know that it has got its own duty to pray for people like me if I'm insane, so that I can become sane. But they have no right to lecture me about what the Kenyan needs are. I'm telling those churches again, wale wakipata pesa kutoka chukoi, wananyamaza, wana the club like pythons. Eh? Waache mchezo. Sisi tunakata. Na sisi tunasema, wale mapastors wachache, sio the whole thing. The Catholic Church has done very well in this country.